Walisha sagaranga lidara lisha. Walisha sagaranga lidara lisha. Walisha sagaranga yes. Ringtone kijana handsome. I'm the most handsome gospel artist Africa. Vaida hezi nifikia kwa handsome. Mama County kabla afike mbali, tumefurahi venye umefanya. Na Mama County kuna jina wasanii wameniambia hapa nyuma wanataka ushike. Ukienda bunge uwezi enda bila jina. Kuna jina ya mtu ambaye amenyanyasa wasanii wamesota, tumehangaika sana kutoa pesa yetu kidogo kidogo. Umenielewa? Ndio hii ifanyike, na kama si huyo mtu tungekuwa na pesa mingi, tungekuja hapa sasa hivi kila mtu angekuwa anakula kuku yake kijiti pande hii, pilau pande hii, pizza pande hii, anakunywa soda chupa kubwa pande hii. Kuna mtu anaitwa CK wa Kenya Copyright Board, ndiye amenyanyasa wasanii, amefunga pesa ya wasanii, sasa hivi tumesota mpaka jua inatutandika. Number 2. Sema baba. Mtu anaitwa CK. Mama County ukienda bunge ukipata mtu anaitwa CK mahali, huyo anasema huyo ndiye amenyanyasa wasanii. Kenya Copyright Board. Umenielewa? Wasanii hatuna pesa, alifunga akaunti za vyama vya wasanii zote. Sawa? Mimi nataka kusema kama Ringtone, tulikuwa na grupu mbili, tulikuwa naongoza hii maneno. Pande moja yote ni za wasanii. Wasanii walikuwa wanatoa pande hii, tena wanatoa pande hii. Pande yangu nilikuwa nasimamia nyumba, tumefurahi, tumejengea ndugu yetu nyumba nzuri sana, mahali mwili yake ililala. Sawa, wasanii walichanga around 113,000 na tumemjengea Simba. Kila mtu sema Simba. Wewe unaongea na madharau. Sema Simba. Tumejengea ndugu yetu Simba na tumemzika vizuri. Sawa? Mama County amesema hapa, kuna kitu amesema. Tunamzika. Lazima tunamlalisha kwa amani, kwa upendo. Tumecelebrate. Mama County amekuja late. Angekuja mbele angeona venye tulikuwa tumefanya celebration tukitembea na ndugu yetu tumembeba kwa mabega. Si tumefanya hivyo? So Mama County tumecelebrate na tena tunaenda kucelebrate. Analala tu. Mimi sitaingilia kwa hiyo mambo mengine ya pande hiyo nyuma, lakini mimi nasema ndugu yetu Ilagosa alikuwa mtu wa maana sana. Watoto wake wote tutawasaidia, kama wako wengi ama ni moja tutawasaidia. Na mimi kama Ringtone nimefungua kikapu ya wasanii ya kusaidia watoto wa Ilagosa, nimetoa 20,000 kama Ringtone. Sawa? Najua wengine wote wataongezea, kwa hiyo 20,000 ikuje hivyo iendelee kiendelea. Mnaelewa? Sawa. Haya, na jambo la mwisho nataka kusema hivi, tusiende hapa tukibebana. Kila mtu wanasema kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku ya kuanda. Katikati kenye ulifanya ni kizuri ama kibaya. Ilagosa alitenda mema, wewe ulitenda magani? So nataka tuondoke hapa tukisema Ringtone kijana handsome. I'm the most handsome gospel artist Africa. Vaida hezi nifikia kwa handsome. Unasema nini? Hapana. Ule mtu angebishana na mimi kidogo kwa kuwa handsome ni Ilagosa, lakini amelala. Mimi sahi I am the most handsome gospel artist Africa. Bila mimi mnashindwa na nchi zingine. Hebu uniangalie, hamjaiona mtu handsome kama mimi. Hapana, wewe si mwimbaji. Mwimbaji handsome ni mimi. Sasa sikia, kuna kitu nataka kufanya hapa. Asante Ringtone, kwa ufupi ili tuweze kutoka kwa next chapter kwa sababu ya muda. Muishi milele. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you.